Ini, itu kerap je ni. Tadi lagi kita keluar dari saja mukamba. Main tak begitu. Walaupun ada orang nunduk, nunduk juga kengkana. Wai kenal me. Nunduk aja nunduk, nunduk men. Nunduk. Walaupun orang je ni ada lagi. Tahu kita. Mula kerja apa? Ia kerja kita juga mukamba apa? Paenda kinyume wambe akagwa na ndomo alango kona ma dia mudala lagi na monu zinio ni mama ni kidiri jamba ipo tipo hapo njoo na mayetikila chamo kama kibetazia aye kila changondu nikina kwa kurap jenye ilo dela muhi lawa kidito ka bendo ka twika no itwa ikamba wambiso kuna nenu ni ati ya kila ni ati ya katiba na ikinyo na katiba nika Nyo mundu yonga kulu. Kana corruption Kenya. No ide la kaneke kwa full stop. Ya nasi ba ito ameta. Mundu ni lo nena kadima. Aje. Juko kindu cha discuss. Neka. Ndezo dela. Ndela. Fa Kenya. Kenya. Ee. Labda you on a day na easy wakati watu hivi. Ona toka bindu osumbe. Abai ndiye kwa. La sala. Kenya no? Ee. Corruption. Ee. Labda ndoto ni. Omi na ndoto yani. Omi na ndoto. Omi na ndoto ni. Ona kisia ukingi choka. Ah, ah, yeye yako yuko. Eka. Mwenje. Uona tawa. Eh, ngwa anata viti wako hivi. Eh. Actually corruption ndio dala. Ah. Ni mjao. Ni mjao mwengu. Ah. Ni mjao mwanzo no idhini ayini na je corruption gani. No idhini, no idhini mjao. Ni ada. Lakini dala onanzie mwe ambapo Ninzi yangu kito mno. Kaya chuo wa nomi mbwa hii. Yuu corruption ni tela. Muhele wa kitito kiki kitha gando. Na kito wangu chuo mbunge chao. Kwa wa kwa abisha. Kwa meyo make sense. Udalile. Upe mduiwe muhele wa kitito. Actually, natiyo nena nai. Natiko vodi ya maandiko. Kitito cha mbibilia tipa wapo. Kitu cha Biblia tipo hapo no senjo niki Biblia ona mokilia paya kotini kinyo gaja maneno nitaongea kwa hii koti ni ukweli mtubwa ka hapo na ikaenga na bado ndoika ana ambunge kuya uga mapa na hapa ya kwamba nitatumikia ngili cha Bible ngili cha Bible acha na bado ndoika umanyagi kamba hivyo kitu cha tipo hapo ndi itu kurabu jeni Tadi lagi kita keluar dari saja mukamba, main tak begitu. Walaupun ada orang nunduk, nunduk juga kengkana. Wai kenal me. Nunduk aja nunduk, nunduk men. Nunduk. Walaupun orang jenis ni ada lagi. Tahu kita. Mula kerja apa? Ia kerja kita juga mukamba apa? Paenda kinyume wambe akagwa na ndomo alango kona ma dia mudala lagi na monu zinio ni mama ni kita juga mbai ipo tipo hapo njoo na mayetikila chamo kama kibetazia aye kila changondu nikina kwa kurap jenye ilo dela muhi lawa kidito ka bendo ka twika no itwa ikamba wambiso kuna nenu ni ati ya kila ni ati ya katiba na ikinyo na katiba nika kana ina ngo mabe ina mbai bona hapa ya kwamba nitatumikia nitafanya na wana mundu uzi alei ko na weka na ndo ndoika Okay, baik dua lagi kan? Enak wara, enak wara. You okay? Jadi you buat tu nengke zela untuk kita orang zela. Lagi ni kau kisah zela untuk majisai tikila. Ini majisai tikila. Majisai tikila. Ini majisai tikila majisai kita tu jamu kamba. Korup jenis zela. Korup jenis zela. You kaya apa? Bayar rumani. Bayar apa sahaja langkali. Jadi orang ni wah, rugi rumah ini. Rugi rumah rumani. Apa yang kuam? Bani tak tumikia. Nampak bangun ilio wekwa. Ii. Ali lihat. Nah, kuat. Nah, pedia. Ii. Kalau masih la anda andek. Ii. Nampak dah lama. Ii. Lagi nampak ibu. Aiy gendu. Aiy gendu. Napa? Mungkin lah tu. Napa yang kuam? Ya. Naun ni masih gua dia malu dia no, nanti gua dia mian yang kat iba. Nanti gua dia. Gua kirim bisu aja. Napa ya gua? Napa ya gua? Makak kuna nya. Eh, we. Eh, abe dah niu. Abe dah niu. We lo lagi kungu. Eh, makak kuna nya bisu. Eh.